bali dunia inakuwa chini ya watu wachache, wanafanya wanavyotaka, afa anajidai yeye muweza wa yote. Unaweza nini? Teseka leo unaacha huko Iraq, ateseka Afrika toka enzi ya ukoloni umeiacha, ateseka na majitu. Kila siku watu leo wanakuomba, wanakesha, wanasali, wanakulilia, wanataka uwasaidie Mungu na waacha tu. Afu mnaambiwa Mungu Mungu Mungu. Mfano mzuri ni Magufuli, kila siku wanasema Mungu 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 Mungu, lakini yule Mungu kama kweli yupo angemwacha mtu wake afa hivi? Kipindi hiki ambacho dunia inataka ijifunze kupitia kwake ili kumcha Mungu, watu wajue maana ya Mungu na ukuu wake. Kipindi hiki ambacho watu wameasi, hawataka hata kusikia habari ya Mungu, watu wanafanyana vitu vya kichafu, wanauana. Atokea mtu ambaye anapigana anasema jamani Mungu yupo, pamaneni muambieni Mungu, analia kuhusu Mungu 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 Mungu, anafanya kila kitu kuonyesha kama Mungu ndio kila kitu na mtu wa mwisho kabisa. Lakini angalieni Mungu alivyo, anaacha mtu hivyo, anaondoka katikati ya vita na shetani. Hasa manake Mungu yupo, si ni muongo tu? Mnakaa mnalalamika, tunaomba vitu visivyokuwepo. Tujifunze kupitia mzee Betosha. Binafsi mimi nitaabudu mgomba wangu, mti wangu, nitaabudu hata bangi zangu, lakini sitokani naabudu kitoto Mungu. Jua ndio Mungu wangu leo baki, kwa sababu wanatenda na ninayaona, lakini sio Mungu ambaye haonekani. Jitu lisilo kuwepo, halitendi, alionyesha nguvu zake, uwezo wake. Yani watu wanalipigia magoti, alifanya chochote. Watu wameteseka na abidi laabudu jua ndio linawaka, linaleta chakula, hata mvua. Sana aliona, lakini Mungu hajaonekana. Ni uongo wa wazungu ambao wanatuulia viongozi wetu. Wataua manabii wetu mpaka lini? Wameua wangapi? Wanaua mpaka lini? Akituteka akichomoza mtu wa Afrika na uwezo fana wanamuua tu wazungu yani. Fucking wazungu. Dua anaongoza kishki. Tunanuia kabisa ya Rabbi, Afande Sele amekutukana, pitisha uwezo wako kabla ya wiki tusikie habari. Semeni amin. 1 2 juu ya matusi ya huyu jamaa aliyekutukana ya Rabbal Alamin. Hata mtu wa kawaida hapaswi kutukanwa matusi haya aliyokutukana wewe. Ukwapi ya Rabbi? Nguvu zako zikwapi ya Rabbi? Ukali wako ukwapi ya Rabbi? Ya Rabbi nakuomba kabla ya Ramadhani Afande Sele, kabla ya Ramadhani ya Rabbi nakuomba mchukue Afande Sele, tena afe kifo kibaya sana.